karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini. Mtazamaji, Generation Z wameamua kufamia ofisi za wabunge ambao waliwasaliti na kuweza kupiga yes finance bill ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Kwa vile unaona hapo kwa screen, wabunge ambao walisaliti wa Generation Z ama walisaliti wa Kenya kwa kuweza kupitisha finance bill 2024 wameweza kujikuta mahali pabaya baada ya Generation Z kuamua kuwafamia kwa ofisi zao kuhakikisha kwamba wamewaeleza kwa undani ni kwa nini waliamua kupitisha finance bill ya mwaka wa 2024-2025. Nataka kukuangalia hiyo story kwa undani, lakini kwanza mbunge wa Embakasi East ameweza kufika upande wa City Mochari kuangalia kijana ambaye alipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi jana usiku wakati maandamano yalikuwa yanaendelea. Nataka kwanza uangalie vile Babu Owino ameweza kuzungumza ama mamake huyo mtoto amezungumza na mbunge wa Embakasi East Babu Owino upande wa City Mochari kuzungumzia kuhusu huyo kijana ambaye alipoteza maisha yake baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi jana wakifanya maandamano. Kwanza tazama alafu tuendelee kuzungumzia kuhusu Generation Z kufamia wabunge kwa ofisi zao. Nilipigiwa simu mwendo wa saa moja jana jioni, nikaambiwa wesi ameshutiwa kwa mguu on the left side na walimpeleka kwa nearest clinic hapo archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata hiyo. So the friend ndiye alinipigia simu akitumia simu yake, akaniambia wakati wametoka kazini walikuwa naenda mali town, wakaambiana in case of anything tukutane afya center. So wakati walikuwa wamesimama mali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na archive kulitupwa tiaga. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio nishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbia sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata bleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi ni ambaye wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari yao. Mtazamaji, huyo ni mamake huyo kijana ambaye alipigwa risasi jana na maafisa wa polisi na akaweza kupoteza maisha yake akizungumza na pia mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino yuko pale. So nataka tuangalie, tuendelee kuzungumzia kuhusu Generation Z sasa kufamia ofisi za wabunge. Kama vile unaona hapo kwa screen, East Posters inasema kwamba Generation Z wameamua kufamia ofisi za wabunge wote ambao waliweza kuwasaliti na kupiga yes finance bill ya mwaka wa 2024. Kwa hivyo kama vile unaona hapo kwa screen, ofisi za ama kuanzia nadhani ni kuanzia Monday next week wataanza kufamia ofisi za wabunge ambao waliweza kuwasaliti na kupiga yes finance bill ya 2024. Nataka hata kabla tujaendelea sana nikupe nafasi usikilize kufunua kuhusu Generation Z na Pastor T Mangi alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza tazama. Generation is not a generation of fools. Ukienda vibaya atakwambia umeanza story za jaba. They know when you are lying to them. This is a revolutionary generation. These ones, if they decide to vote in 2027 with their thinking, awa lazima tuwapende. Awa wanaweza kutana mkutano waseme hii Kenya shida yetu ni wazee. Waeke wote kwa malori, tuwaeke Lake Victoria. Tuanze afresh. I tell you, that's how these people think. So wazee hawa watu tuzwa treat vibaya, miaka inakuja wanaweza tuamulia. We, Generation Z, mimi ya Kenya musinipangie mabaya. They have
have radical thinking. They are revolutionary. They are calling themselves the disruptors. They are trying to challenge the systems and how things have been done. They have already changed the hotel system. They don't go to hotels, they go to B&Bs. Gen Zs, they are authentic, real, and comfortable. Gen Zs, there is nothing they are hiding. Madame, nywele, team natural. No salon, not wakienda waike braids, niza green na purple. Most of the Gen Zs don't do makeup. For what? For them, this is me. Take it or leave it. They love people who are truthful and people who are themselves. That's why you can't reach Gen Z by trying to be like a Gen Z. Kawe ni mzee, tunakupenda na uzee yako. That's why on TikTok, some of the Gen Zs wanaonanga wa mama, wakijaribu ati TikTok challenge, wajino, huyu sasa, siyeshi mumiaka. You know, because they feel you are trying too much to be in a... So mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Pastor T. Mwangi akijaribu kuonya kuhusu Generation X ama Generation Z ambao mtazamaji wangu sasa hivi jana na Tuesday wameonesha kwamba wanaweza wakaamua nani ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2027 iwapo watazingatia mambo machache tu kama kuchukua kitambulisho, kuregister kama wapige kura, lakini pia mwisho zaidi ni kuhakikisha kwamba wamejitokeza siku ya kupiga kura, kuhakikisha kwamba wameenda kupiga kura, kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa kwa hii Generation Z, kwa sababu sana sana huwa hawafuatilii mambo ya politics. Lakini sasa hivi wanaonekana kwamba imekuwa tofauti, kwa sababu kama vile umeona jana mambo yameendelea hapa jijini Nairobi, wanaonekana kwamba wameanza kufuatilia politics, kwa sababu wamejua kwamba, unajua zamani hapo nyuma kidogo watoto walikuwa wanafuata vile mama yao anaenda. Kama anaenda na Raila Odinga, wanaenda na Raila Odinga. Kama baba yao anaenda na Raila Odinga, wanaenda na William Ruto. Wanaenda na Raila Odinga. Yani wanafuata familia vile wanasema. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba mambo hayatakuwa kawaida. Kama jana ulimeona vile wameandamana, kubaliana na mimi kwamba 2027 mambo hayatakuwa tofauti sana. Na mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba uzuri wa Generation Z, wako na ujuzi, wako na technology, wamesoma. Hata jana uliona walikuwa wanajaribu kujipaka Colgate ndio hiyo tear gas isiwa affect sana. So ni watu ambao kushindana nao itakuwa ni ngumu tena zaidi. So hii Generation X, Z mtazamaji wangu, mwaka wa 2027 inaweza ikachangia nani ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya iwapo watajiandikisha kama wapiga kura, kwa sababu ni watu ambao wakiwa tu na hii hasira ambayo wako nayo sasa hivi, hii hasira ikifika 2027 bila shaka wataamua nani ambaye atakuwa rais 2027, kwa sababu watajitokeza kwa wingi na hasira kuweza kumtoa William Ruto kwa ofisi, vile vile Uhuru Kenyatta alifanyiwa, mtazamaji wangu. Na nimekuchezea hiyo video ya Pastor Ezekiel ambaye alikuwa amesema kwamba watu wanamchukia Uhuru Kenyatta, mtu ambaye amefanya kazi, amejenga mahospitali, amejenga shule, amejenga barabara, ameunganisha watu stima, lakini yule ambaye anataingia next, huyo ndiye atakuja kuumiza zaidi. Sijui kama sijakufanyia hiyo video, nitakuwekea hapo next. So mtazamaji wangu, Generation X, sijui kwa nini naita Generation X, na hiyo ni Generation Z, mtazamaji wangu, inakuja kubadilisha siasa za Kenya. In fact, wabunge wale ambao walipiga yes walianza kuona revolution na jana tu hapo nje walipokuwa wanatoka, kwa sababu hata wao wako na uoga na Generation X Z, kwa sababu iko na jambo la kwanza hawasahau, kwa sababu wako na smartphone. So chochote ambacho unasema sasa hivi 2024 utakuja kukumbusha 2027. Usidhani kwamba watasahau, watakuja kukuwekea wakati huko ground unajaribu kuomba kura, kule wanakuambia kwamba hebu kumbuka vile ulikuwa ulipitisha finance bill 2024 ili tuumize. Sasa unataka tukupigie kura tena, utaenda kututetea kweli? Itakuwa ngumu tena zaidi. So hivyo ndio mambo yatakavyokuwa, mtazamaji wangu. Nazidi kufahamia zaidi. Cha msingi, hakikisha umejiunga na familia ya Jitan Media Kenya ili usipitwe na habari kama hizi unapoziajia kwa ajili yako. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.